Hapo mimi ni Big Jack kutoka Jack's Series. Hii hapa ni JCTV. Kitu ambacho mimi naweza nikakuomba sasa hivi ni kwamba unaweza uka subscribe, uka like, uka share, uka comment. Utakuwa ni mjanja wa kwanza kujipatia notification zote ambazo zinaweza zikatokea hapa live kabisa ni JCTV. Hamna sehemu nyingine ya kijanja isipokuwa JCTV. Aha, leo nimeona isiwe mbaya kabisa nikakusogezea habari zinazo trend hapo nchi jirani Tanzania. Ni habari ambazo zinamhusu Lava Lava na Diva Lulu, Lulu Diva. Kama wanavyomuita wengi ni modo ambaye ana trend sana huko nchini Tanzania. Lava Lava naye ni msanii mkubwa kutoka pale Wasafi, label nzima ya Wasafi. Aha, kitu ambacho nataka nikuletee sasa hivi ni kwamba ni kitu ambacho kilitokea tarehe 2 Juli, usiku wa tarehe 2 Juli pale ndani ya studio za Wasafi FM. Kitu ambacho Lulu Diva alikuwa yuko live kabisa, alikuwa yuko live kwenye kipindi cha Malavi Davi. Ghafla walimuona ametokea Lava Lava, mzee wa mapenzi bwana, mzee wa kulia. Alipotokea pale jamaa aliingia moja kwa moja na kupiga magoti huko akilia. Huko alikuwa amebeba maua. Kitu ambacho Lulu Diva yeye hakikumridhisha wala hakufurahishwa nacho, ni kitu ambacho hakupendezwa nacho kabisa. Alipoingia Lava Lava, aliingia moja kwa moja na kupiga magoti huko akiomba msamaha, kitu ambacho wengi hawakujua ni kwa nini Lava Lava ameingia live na kuomba msamaha. Je, kosa gani ambalo limemfanya Lava Lava aje kuomba msamaha? Ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wengi hawajakielewa na hawajajiuliza ni kwa nini. Ni picha ambazo zimetrend sana huku na video zimetrend sana huku Wasafi FM, zimetrend sana kwenye mitandao zikionyesha Lava Lava anaomba msamaha. Je, kitu ambacho sasa hivi watu wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilitokea mpaka Lava Lava amue kuomba msamaha, anamuomba Lulu Diva. Kitu ambacho watu wameanza kucomment sasa hivi ni posti ambayo Lava Lava aliposti juzi hapa siku za usoni huko, kwamba aliposti akaweka hayo mahusiano live. Kitu ambacho labda watu wanafikiria kwamba ni kitu ambacho kilizua hilo gumzo, kwamba Lulu Diva yeye alikuwa hataki hayo mahusiano yajulikane kwamba labda wako in love, lakini Lava Lava yeye akaamua kuyaweka live. Ni kitu ambacho wao wanahisi kwamba ndo kitu ambacho kilisababisha huo ugomvi, lakini mpaka sasa hivi hawajafunguka. Lava Lava hajafunguka, Lulu Diva hajafunguka kuonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kilitokea labda kuonyesha huo ugomvi. Labda ni kusogezee tu posti ambayo aliposti Lava Lava kwenye Instagram yake, page ya Instagram. Kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanajiuliza, je, ni kweli mahusiano ambayo Lava Lava aliyaweka wazi ambacho Lulu Diva kupendeza nacho ndo kimesababisha huo ugomvi uwepo mpaka waamue kuombana msamaha, ama labda ni kiki ambayo sasa hivi inatengeneza kitu ambacho labda kinaweza kikatoka hivi karibuni? Na siku za usoni juzi tu hapa Lava Lava aliachia track ambayo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanajiuliza, je, ni kweli ilikuwa ni kwa sababu ya trend za muziki huu, ama kweli kulikuwa na love hapa katikati, ama inakuwaje sababu unajua muziki wa sasa hivi unaenda na kiki? Je, wewe kama mfuasi mzuri sana wa JCTV unaweza ukadondosha comment yako hapo chini ukatuambia, je, ni kitu gani ambacho wewe unahisi kwamba kilitokea hapa kati, je, ni kiki ama labda ni mapenzi ambayo Lava Lava ameweka wazi na kitu ambacho Lulu Diva kupendezwa nacho? Unaweza uka drop comment yako hapo chini ukatuelezea, je, ni kitu gani ambacho kilitokea hapa katikati. Unaweza kuwa umefanya kitu kijanja sana. Afu ni kukumbushe tu kwamba usahau ku subscribe, ku like, ku share, ku comment. Utakuwa ni mjanja kwanza kujipatia notification zote ambazo zinatoka hapa JCTV. Mimi ni The Big Jack, utakuwa Jacko CR, that's my name. Hii hapa ni JCTV.